rais ametupea soko ya milioni 360, 360 million. Ile soko ingine ambayo kama hii, kubwa kama hii, inajengwa, iko Nairobi. Hizi kaunti zingine zetu, hatuna masoko kubwa kama hii ya Nanyuki. Rais ni wenyu, sio wenyu. Itakuwa ya kutosha kwa kila mtu, kwa sababu inajengwa chini na inajengwa hata gorofa. Na kwa hivyo na kwa sababu iko na all facilities, tafadhali tuungane pamoja, tu support contractors wetu, na tumekubalia na siku ya leo all wafanyikazi wa hii soko, wale watakuwa wanachimba, wanajenga, wanasaidia kwa mjengo, watatoka katika Laikipia County.